Hello. Jangan ulah bil psycho. Jamaz. Apa saja bang, coba. Kenapa apa saja bang? Moni kau. Kenapa geru ni nak berbeza? Ini dah mazi. Negeri semua macam ni. Negeri kamu bau. Jono bau. Moni kau. Bantu aku bantu dia. Cita gezanti. Apa kau mama jaku berbuka? Masih pula nak cuci kau. Wewe na tarika wakola business toti ya kwe kona ate kona mu tamanya uzibu huli mkugezako atagezezako tamanya uzibu watafuna experience mchichicha ya arasajia wano unyeleza ni mkula ya mazi noku kumbula maa mazi kukutuko kate kakusi nga tona wakuroza kukukukuli ya mizia kukukuli ya ngoma kufe kukusinza wakula bangomu wanguzi uinu kukiriza ati wajakubeda wa failures. Once you admit not that you failed, chita geza uja kujachi mtucho. Once you get a failure, okay, you can deal with it. Osobolo kulizolo kunga failure at any moment. Chita geza toti ya kutandika, toti ya kugwa, wasituka. Jona kumu kufune vigenda kuigiliza, ati vigenda kuteka mufose, vigenda kuwa chivaita jeku. Mwebina kuwa jeku vigenda kusituka ango tambo nila kumumenta mwezigwe nyo, ati mwini mwevu, vigenda vyo kukota mwela. Toti ya kutandika, toti ya chiko, toti ya failure. After failure you can go to the right. After a wrong you can get a right. Bela mwanguzi, ekisera chona, otandise. Famu comfort zone. Famu comfort zone. Kulietinga uwe mbele kunyigiriza. Kulietinga uwe mbele. E collectinga resources zikulio kumpi. Ozikozese. Ukulaba. Ukusobolo ukulaba. Wangune nsenu. Nsenu sinyangu. Nsenu ya kutoba. Nsenu ya kwelekeleza. Nsi ya kufiriziwa. Nsenu mwaba na bebanja. Otamanina mwema. Na ye totia kugezako. Totia ulemelewa. Gezako nyo. Otuke wobera ngale merewa ojafuna jeke nobulamu egengo kubeka egengo bako chekuchako ekubeko wekubusa atalina akocha atanese tagenda kubera natandikwa jeke ogenda kumusa egendo kumwongera maso tandika kati tobowa tobowa tobowa.